Mimi nataka kujibu Cosmo Choy. Alisema mimi natembea na matako bwana. Mimi sijawahi tembelea nyoka haina miguu. Lakini uwezi kanyaga nyoka. Cosmo Choy uliama Kenya kwa sababu ya umaskini na akili. Ile kitu naomba walemavu kutoka leo hii walemavu mimi ndio chairman wa my literate. Yes. Na nitasimamia wale watu hawajasoma ndio tuinuke pamoja. Yes. Tusibaki tukiogopa watu hapa wanatutisha. Mm. Ukienda America sote waya huko anaizi. Yule mtu anaizi maskini wegae. Ameajiriwa kazi ya driver. Niko na trailer kuja Kenya ni kuajiri. Na kutisha watu ati juu ya ulemavu. Mimi ukiniita mlemavu ni kama kiss. Unaniitanga mlemavu nakumbuka. Ha, kumbe mmetukumbuka. Akina mama walipigania haki yao wakituziwa. Siku hizi tukiongea mtu anatuzi mlemavu. Nataka kuambia Cosmo Choy. Hapa Kenya sisi tunaheshimiana. Lakini uwezi mama utuzi Mithika Lentore. Mithika Lentore ni kingpin wa Meru. Ndio hiyo. Jeraito Moronge ni baba yetu. Ndio hiyo. Unamtuzi kama nani? Meru nataka kuambia mimi ndio maskini Meru. Lakini mimi ndio naweza kuajiri. Nilizaliwa kuuza miraa Mogoro. Kazi yangu ni pesa. Na ukuja ni kuonyeza maana ya pesa. Wacha kukaa ukizunguka. Na nimekuachia rafiki yangu. Kwa sababu nimeona wewe si wa kilazi yangu. Wewe ni mlemavu wa akili. Mimi ni mlemavu wa miguu. Mimi ndio nafaa nikusaidie. Ndio hiyo. Kwa sababu mlemavu wa miguu ako na akili ya kukuandro. Uko ngamba unaishi na mama wazee wewe bwana. Amewekwa. Uliacha bibi Kisii. Wewe ni mjinga aje ukai Kisii kwenu nyumbani. Ukitoka ngamba unakaa kuzunguka na Nairobi. Mimi siwezi maliza wiki moja kama ziyakanyanga Meru. Hakuna mtu wako hapa Nairobi aendangi kwao nyumbani isipokuwa wewe. Cosmo Choy. Nilisikia akisema ati Makarina ni mtu wa kubeba. Kwani matatu si gari? Mimi ni matatu hata naweza drive. Lakini nikuambia hapa auwezi. Na niambia watu wetu wale wako serikali ya Kenya Kwanza. Sisi ndio tupigie Raila kura, mimi nilikuwa na maono na Raila. Na kura mlichukua. Rais ni Ruto. Kitu ile tunataka kushindana naye sasa ni watu kulipa ushuru na tujue ni nani atazaidia mlemavu. Na sasa inapigania walemavu na watu ambao hawakusoma kwa sababu ndio wameumia Kenya. Hapa Kenya kila mtu anaambiwa leta makaratasi, leta PhD. PhD iko wapi? Kuna watoto wa maskini hawakusoma. Polytechnics asionekani kama watu. Mimi ndio chairman wa my literate. Cosmo Choy takataka. Wewe unaambia nani bwana? Mimi hakuna kitu utaniambia. Kufa nilikufa kutoka hapa kwenda chini. Watoto niko nao bwana. Kwani watoto wanapatango na ulimi? Na niambia ati Meveka naye anaweza hata bibi 20 kwa sababu ana uwezo. Na nataka kumwambia Wameru sisi. Si Wameru tunapenda akina mama. Kawera tunampenda. Tunapenda kila mtu lakini Kawera kama ana makosa. Prison nilifunguliwa ya kina mama, prison sikafunguliwa za wazee. Kama Kawera ana makosa aende nyumbani. Na ninaomba Senate. Msipigiwe makelele na watu wanatumiwa tupeza kidogo ngambo. Wakuja watupigie kelele. Wameru wanaumia. Joricheke wanaumia. Kanisa zinaumia. Masule walimu wanaumia. Hakuna mfanyikazi ya Meru County anaweza ongea juu ya huyu mama. Hiyo kivuli ya Kawera ndio tumemfikisha Senate kwa maombi, kwa kura, kwa pesa na hata kwa kovi bwana. Ukikuja nikikushika hivi wewe nuku wewe. Nyonga yeye, nyonga yeye. Nuku wewe. Nikiruka kwa hivi rutia. Nikushike wewe. Hiyo ngamba utarudi. Wewe. Tuliza presa baba. Wacha wewe. Tuliza bana. Nini huyu mzenzi? Cosmos Choy tunajua mahali huko umewekwa na wewe ni beti ya wamama. Umewekwa na sugar mami. Unalala kwa nyumba ya sugar mami. Kama umefukuzwa unalalanga nje kama gari mzee. Na hiyo ni fact. Unatusi watu wenye wameshikilia uchumi ya nchi. Wewe umeshika wapi? Kitu ya kwanza, ulemavu sio kuitwa ukue mlemavu. Heshimu mtu mwenye amelema. Huyu amelema tu mguu na wewe umelema tumbo, umelema akili. Na umelema pia mawazo. Mawazo yako ni fupi kama hiyo ndevu umeweka kwa mdomo kama beberu. Heshimu walemavu na walemavu wakue na haki yao. Na kama ni ndevu tunaogopa senge tungekuwa tunawatoroka. Kwa hivyo ende uose hiyo ndevu ni chafu. Uwe msafi. Mimi ni mlemavu asubuhi niko msafi. Ulemavu na nataka kuomba walemavu wa Kenya hii. Ukiambiwa wewe ni msafi ama ni mchafu, wewe ni mlemavu unajua hali yako. Wewe ndio umepata ulemavu. Leo hii huyo nugu akipata ulemavu, hata hakuna mtu atamkaribia amsalimie. Wewe nakuomba wewe mlemavu usirudi kwa nyumba tena. Usirudi kulia.
Wewe ni mlemavu ndio unajua mazaa yako ya kuoga, wewe ndio unajua mazaa yako ya kuchange, na wale watu ambao Kenya wanatupenda. Ukipata mlemavu, endeleeni kumsaidia. Ndio mlemavu ainuke, akae kama Makarina. Yule nugu hata akikuja hawezi kuwa yule nini anasema uchafu gani? Kuna wachichana kama hao wanaweza fuata mtu mchafu mjinga wewe. Hakuna, kuja hapa tusindanie hata mwanamke. Kama sitampea mimba mbele yako nikulipe. Lale fucking. Mtu ana kitu. Na ni muombe Sundi tena. Huyu Cosmo Choy akikuja Sundi, usimpee shilingi hata moja. Alikuwa anazunguka kwa ofisi yako. Na muombe Sonko. Huyu takataka anaitwa Cosmo Choy akikuja tena, msimpee hata shilingi. Akae hapa awe chokorani mwajiri. Aajiriwa na mlemavu. Na walemavu Kenya siku hizi ni dhamana. Usuru atulipi, gari unanunua ndute free. Ndiyo. Walemavu msilale kwa nyumba juu ya matuzi. Amukeni tufanye kazi na ndiyo, tupambane na hawa watu. Yule ana matuzi, niko rende kuwapigania. Na ulemavu ni ile wanaona, kuna ile hatuoni. Wengine wanatembea na masuti hapa, wako na ulemavu, hata kazi hawawezi. Kuja kwangu bwana. Ndiyo. Pia. Ndiyo. Panda huko nugu. Ndiyo.